lakini akashindwa kuitumia anakuja kecho kinalia anakuja Etiang chekecha 1 2 3 Etiang anapiga shot na wekwa chini Padre Yasin anaonyesha kwenye kidoto penalty wanapata mlango ni ule ule sehemu ni ile ile waliofanikisha Kenya Police sasa ni zamu yao Ulinzi Stars wafanikishe Eric Juma Tajilaumu anakuja pole festival shiri anaweka kimiani moja moja mashabiki wa Ulinzi wanasema kwamba tumeanza kuipaka rangi Boniface Mushiri akamchukua Jobo Cheng yuko wapi akaupeleka mpira kule la net maeneo na kuru Jobo Cheng anadondoka menemba kasi moja moja Etiang anakata moja anakata pili aleta cross kule Alex Masinde akachukua nafasi ya mchezaji Masita Masuta aliyeumia akaingia Alex Masinde dakika za nuksi dakika za zimatatu lale dakika za twenzeto Etiang kwa mara nyingine baada ya kuchangia penalty akaweka cross Alex Masinde akaweka mpira kimiani wanapata bao la kuongoza Ulinzi Stars goli muhimu lakini ngome inatoka nje mwamuzi Ikabu Mushiri Boniface Mushiri anawanyanyua mashabiki wa Ulinzi Stars katika uwanja huu wa polisi sako Jumamosi leo Boniface Mushiri anafanya alichokuwa amezoea kufanya akiwa na Taska anafanya alichozoea kufanya akiwa na Nzoia anapiga mkwaju wa Ikabu goalkeeper Simon Masaka anapiga mbizi mashaka yanakuwa nyuma yake kilingolingo kinacheka moja pila kwa upande wa Ulinzi mikwaju penalty kamua Omar Bogi akaweka ya kwake vizuri kushoto kabisa. Bogi alafu anamwangalia goalkeeper Govon Pierre Somondi. Mashabiki wanasimama akipiga penalty ya tano hapa Omar Bogi kwa upande wa timu. Anapiga penalty ya tano kwa upande wa vijana hawa wa Sofa Paka Steven Okola. Inagonga ndakaka inarejea uwanjani. Moja kwa moja na shuka chini. Anauficha uso wake. Ataambia nini watu hapa Steven Okola? Penalti ya tano wanaipoteza vijana wa Sofa Paka mashabiki wananyanyuka hapa Ulinzi wanasema twende nalo wanafuzu kwenye nusu finali dhidi ya Taska mwisho siku wanapata ushindi wa penalti 5-4